Basi Barbara baba tena ndani nyumba, sauti unayosikia mitamboni ni Wolfridge tena. Nikiwa nakuletea picha bomba kweli kweli wanaita Sam Love. Ni picha tam sana hii inatoka The Great Warrior Family. Lakini kumbuka picha hii pia inapatikana kupitia WhatsApp 0624858581. Basi bila mashaka utakuwa unapata picha hii kigongo tam. Kupitia mikono salama sana. Lakini pia usikae mbali kwa sababu wadau wote wanaopatikanika Kariakoo Agri na Likoma, picha iko pale na iko Kariakoo. Basi ukifika tu ulizia Sam Love utapata kigongo kizuri sana. Lakini pia mbali yote tumeenda mbali zaidi ni kukuhakikishia kwamba hata wale wadau wote wapande wa YouTube kule, basi kigongo kitamu kweli kweli unakipata. Kumbuka ni kutoka The Great Warrior Family. Wolfridge tena nikiwa nazili kukandamiza kama kawa. Nadhani picha hii wengi sana mmekuwa mkisubiri kwa muda, lakini hamkuweza kubahatika kuipata. Sasa ni mama kuitoa rasmi sana. Ni baada mwaka na kitu kuweza kupita ndipo nimeweza kutoa picha hii, wanaita Sam Love. Basi kwa nini wanaita Sam Love? Ina mambo kadha wa kadha, basi utakuja kuyapenda zaidi. Cha msingi ni kukuambia tu kwamba twende sambamba katika kigongo kitamu sana hiki wanakiita Sam Love. Ni picha moja tamu kweli kweli, itakupa burudani, itakufunza. Obviously ni picha ambayo inauzungumzia mapenzi na utajifunza jinsi gani ya kuweza kuishi na mwenza wako na mambo kadha wa kadha na kuchangamsha. Lakini pia ina comedy ya kutosha, kwa utacheka, utafurahi, utapenda sana. Wanaita Sam Love, ni kuambie twende sambamba na Wolfridge tena. Kariakoo Agri na Likoma pale, basi unanipata bila wasiwasi. Tuungane na mimi twende sambamba katika pachine bomba wanaita Sam Love. Hii ni picha kutoka China Yes, ni picha kutoka China. Ni picha ambayo pia umepiga mithili ya mtaalamu wa kazi, wanamuita Lemio. Lemio mtaalamu wa kazi aliyekuwa upande Korea, basi picha hiyo umepita mule mule. Haya. Basi hakuna matata wala shida. Tunaungana na wakali kwa ajili ya kuweza kupata burudani nzito. Twende tusonge mbele tuone nini kimejili. Haya, hii hapa wanaita Sam Love. Ni picha itakayokupa burudani sana. Hii wanaita Sam Love.